Les 10 qui sont félicités le paradis, ou qui sont au Bouchiriwa le paradis. Les Masohaba Koume ou au Bouchiriwa Yembeyem. Yabo Bilali ou Katsuharan Masoba, Bilala Bouchiriwembe, Chazo had his watch. Yawa Hamza Boujonjambe, Chazo had his watch. Chou Tjotiwa, Chaye 10 d'Awan Nuambiwa. Jamba Bilali ou Katarme 10. Hamza Katarme 10. Zati Khadija wakatarume 10. Aisha wakatarume 10. Wafumulonga unautukufu hao. Neza hambari mwaze hadithi otoko tula mbeboni ngizo. Ne, son pa parmi le 10. Le 10 wanondwa ni kwa noti speciali. Ni mtume sallallahu alayhi wa sallam. Noti speciali. Haya, nga mwendo harima le shuale labi. Yewa bilindo bi Abu Umar bin Khattab. Haya. Na mumtine Abu Bakr Siddiqie noti ya hirat gerende le wabili Umar bin Khattab ibezere ndi haraka fundi meza mbeze mumtine noti mumtine je Abu Bakr Siddiq uwezo partager video garde unike wanotse ay umtine noti tena manzo umtine noti shele kwa tujam rubanga bloka fungwe masuhaba kumi wanjabe bol ujamba Hamza ashe Bilali ashe wadun jabe rishat do harme 10 wan kwa zakat sha manzo umnike Abu Bakr Siddiq noti zendongo wazisha banu utukufu wa mhundra ni shewo unambia ukabofu haa tsimnika 30 ya utsimnika 40 pursa utsimnika 100 wende ujwe noti ujwe hinika mtukufu Abu Bakr Siddiq garjuisu haba wabili armai 10 wabushura mbemu ye deuxième ye hambwa Umar ibn al-Khattab bufu doveza sheleza minuit d'accord sama mjou deuxième s'appelle Umar ibn al-Khattab Umar bin Khattab hakana jirma. Yeti mnene, shahaka mle. Yeti mle to shaha, jirma ya wole. Yeti mfubi, Abu Bakr Siddiq, sepa petiti. Haka mle. Shele, mbala ngoto kwa usuhu, lebe, Abu Bakr Siddiq, haka mnene, umtala. Shele, za Abu Bakr Siddiq ula, kinisha uzi siwa, lezumula ula. Umar bin Khattab, yeye, haka mle. Haka mle. Abu Bakr Siddiq, ye mle. Ya Umar bin Khattab, Umar, ye mle. Jirma, jau, ziungo na ule, kelele. Umar ibn Khattab ye sauti yake kangurungu mutorende akana sauti ya mvuu ya kwa jahuri mujawuzi siwa ye masuhaba kumi wa bushure mbeo ye sahaba kana sauti ya uti ya uharahi ya Umar ibn Khattab
yekangwendo yenda haraka yekanza mbado yenda hambabi hama mbulo mwani niso haba yekangwendo yenda haraka tsuka harambiyo de yenda haraka rakani yekando yenda mami titijao yule mbahende kimwa na mle umze gwenzia wakata harimwe heji Umar bin Khattabi mtu na mwambia ukana boma duenda hataratibu babana kama ndo mazaze na makoko na ndi mtu jowa rahundu wala usakada mungu dubula wala wala mevwe tendewe vira ubule makoko wala de medwa vire ngewende baweka wende wetu harwara hende Umar bin Khattabi tuwa haiba dorotu nduwa fitu dorotu haizo awele suale lumu kini shalichi yeso haba harima ye this person boko hakamle alafu kangwendo asra ye kangwendo hababu yenda haraka endo njibla kawo Umar ibn al-Khattab alafu Umar ibn al-Khattab wadi mbubaka wu harumema suhaba pia ikawa jasu ala ya nongo za utulivu na baya Umar yeto tungua ya hele baya iwa tuni kai ikawa janrongo ukana wanua kanza wari uwe wanua rilihidza avona ri wasamihi au rifanyeje au bakristo dikino na babo na risami o maria ba no apulwezi cho hari mwenkudu ya badure makafiri wakanza wawe mtu umene maswahaba e maswahaba wa wazinga e maswahaba wa ba ya bona ri wasamihi bo mtu umeba hizo ndizo famiza hatu ndio waruzi sarto id wanrupia wamba bona ri wasamihi badi Umar Umar ambe ide hangu haina mbona tuangalie mburi ya mhusu ya woise mafami woise mafami mriende ya mposhe itwa direct ile makafiri wadoka wa haranasi wanaosubutiwa peke wandu wajambe ngwanzoa wanenasi okeka woishe uka ari warenge wa otaji ndo ari wandu wakaborenga otaji haina sahaba hatu angalie mwananya ne ya muhusu yabo hadu mposhe itwa ha ui ari mdobie mwananya harengo otaji ende atotule mwananya wa harengo pange tra mlata shaitwa we mwananya, ni mwananya mwananya. Katunga tuduka wa harapa na mwanja wa rafanda mza. Alafundo vihare mwanahe, ni mwanahe wii. Hatunduka wa rango panga kwe mwanahe shaitua. Buh, haa. Ezo, Umar ibn al-Khattabi. Uo haina nrongo za haja. Za amani, na za baya, za fijo, na za kalmu. Yeto tungwe za hele fijo. Wakwe kakili mza. Ye haba. Karibu wanejeza mungu wajore nga mfu ya wili furike ya masuri ya mtu batiza ule fana mza kifana mza tra fana batizi tra aronga ni le hadithi hizo kaguzi suale suala hilo ya harime masuhaba kume le dis kumpanyo ya masuhaba kume ikawo heni masuala ya haja ya amani na ya baya ya utungwa ya baya ikaija ndongo ya fijo na tranquil yetu tungwa hele fijo Umar. Umar bin Khattabi umro kwa ikanza mza. Wende mrikawo Umar bin Khattab. Radiyallahu anhu wa ardahu. Radiyallahu anhu wa ardahu. Mtume haka yene masohaba. Haina unrasha haye. Mtume. Sheleka uziswe kiswa hiyo. Endwebe mtume haka yene unrasha haye. Petere tuto uzisiwa. Mtume haka yene unrasha haye. Wuhadisi hoda hodi. Wadingwa tzeha na udebate ngujumrumishe. Ya mwagoji mrumisha ya. Mbakiriswa mtume mwa hadisi na mrasha haki. Yo mahaba. Alafuwa mrasha mtume mwa dungu uzisa masurufu na zindu. Mama nzo nyama, mama nzo fi, mama nzo jao. Wala mtume, ibidini huli waja. Wadigwa debati. Mtume mwa ugani. Milisi na mapeza. Milisi na mahiru. Zungara daje. Mwere hadisi. Alafuwa dungu haba wete. Ashimu mtume mwa dungu nzashi ya mfi. Wahe wala, mrasha mtume mwa debatewe. Yedi namna ya. Alafuwa hadisi. Alafuwa mrasha mtume. Watoishi ya Umar ibn Khattab nguju. Salamu alayku. Waisha alayjila Umar. Wanrasha mtume wajua. Na balangu wa mtume dahona mtume. Do dahona. Waisha sauti ya Umar watojua warambi. Neta we tuwa. Neta we tuwa. Wanrasha mtume dadadadadadada. Waranti mtume warambi wanjako shambroni. Alafu marashe guwa zembi yote dadadada. Wundu vionzu ya taka mtume. Wundu vionzu ya uwe mtume marashe zembi yote dadadada. Umar Rabbi, salamu alaikum sallam, le fijo, shuriki shajiri tu mtum, sabu kama tu mbrozo utapish. Mtume hamba, waudu anurasha hangu,
Tu as un chat, tu l'as fait. Oh, tu m'as bandit, tu as un chat, tu as un chat. Tu as un chat. Warren, tu as un chat, tu as un chat. Tu voulais qu'il y ait un chat, tu as un chat. Tu as un chat, tu as un chat. Mais tu as un chat. Il a fumé la rouge, ça m'a dit. Il y a quoi tu remtoumes? Watsokansi wona mtume kwa sihuria watsesha mimi Omari ngubahi sahaba ngowarna mi warambia watawa na we mtume ikobidi wahurie watsiudo kwambia nga mwanzo jauna jauna jau wakotisha watsungwa baba mwanzo jauna jauna jau lefijula kwa wana wakawarambia alafu wakansi deo na ngu tuwaba nitaja utaja kwa tsuhuria shamimi Omari kwa wahara mtume hamba ya Omari eba nungu wanzonroshe hangu watsihureje we mrubo kwa ta shetwani, ibulisa ya mharanawe. Mwaramba, je, amba, masala ka Omar ibn al-Khattabi fajjan. Illa wasala ka shetwani fajjan. Amba, wewe Omar, ni mwana damikao, shetwani ibulisa. Ika hatu isha zemfia za hao. Gula kunungo uju. Omar yu, shetwani yu vila nzilu ajam. Netawe, netutawe, ya mharanawe. Jumpresa huu mwadadis yani shetwani wa ye mhara nawe ya mungo John Rush hangu watike wa harachi haa awi subhanallah ilazim haya food ya kwa salifu mbabia ya kweza husumara shileka leso alalicha le sohaba harimwe disipersoni wuko shetwani ya mhara nawe yeka subuti ya birenzi ya sahaba wo ya bira e wondobi Omar bin Khattab radiyallahu anhu wa arda mtume sallama azama yeka wondobi mru sahaba wakwanda sha mtume wa ishangu toto tawa wakawahar Omar bin Khattab haya narenza tutsene Omar bin Khattab rahani jatimizi ze khabari za Omar bin Khattab inendelea mtoshele mna suala wo mtume ya lode nando shahe wa debate wa hadisi yo. Ika wanda simura do shanga. Na mwishi mtume wa kamili. Mwisha temru mwisha babanzo jawa waka jamuhuli ya. Ya mwisha wanzo jawa ya umahabe. Dina wataka jahuli mru mwisha jawa. Na jafanya jawa. Kulisha tuwa mru mwisha hati wa jawa deklare wa wanzo jawa. Gali wanada mwanzo ujwa mahaba. Wajowa na hamago mtume. Hamago ye kajimahaba. Hamago kajahuli ya mru mwisha. Bahara kansi ngu debate na mru mwisha. Sefure. Buf. Amwanzo mniki mbuna suala uranzi. Wanada muwatujua mahaba. Imakalboshi. Mbofu, imakalboshi. Na mungu ishi mtu makanzi wa debate. Wala mutuaba mwanzo mfi. Mutuaba minzina. Lewa minzina mapesa ulafi. Vahe wala Aisha. Bumtu mila mwanzo jao. Mile mrumusha. Mutuaba minzina. Vahe wala bumtu. Ibala kujula ni hule nguo hao. Minzina mapesa. Vahe wala. Mile jotende ni huliwa. Mtu mweka minga manete. Kuminzina vahetu. Ashaleka uhunu, mwine jutende. Ya ikawunda sedu na inu, mwadu wanza yate batani, ukakutisha mtu mata wanrosha, ikaja wahuli, ikaja panja. Sabati, do wanrosha ujwa mahaba. Mahaba, huko wajimahaba. Bufu, yeduni ya rilio, yeka 38 pursa huko wajimahaba ishwendeni. Bufu, tuwambi, 98, njamba 10%, njamba 60, samba 98% kwa tujwa mahada ishwendeni. Fundi, utitawe temu ya hema sohaba kumenzu utawe. Njatawe temu. Shanga muhuni kumina 2 minuti basi. Lira ponsi. Utishizo wa heza jimajimbo ambao, utifikiri ya mahada. Yala mnyezi mgambo kana rumu kubani suratu shwara. Lesura huwa heza jimbo. Lungu heze majimbo. Mnyezi mgambo kana alamtara anahum fi kulli wadin ya himoni. Yesu mga madini wa shuara ya tabihumu lghawun. Hamba wadingo heza. Wana watu hamba nrunguo. Bahi. Za roho hali wanisha katso roho. Hamba zefikira wamba awo zila shetwa nde nyungo wanika we. We inga na usifuwa zahadi na usifuwa na washi. Yone kuro nili hamba. Utushade mwana nime muheza mahaba. Mahaba. Shetwa nende wanikwe makalima ya udo vanga wana umena wana washi. Shaka watu hamba mahaba kweli. Bufu. Wallahi lazim. Minsu wambia kwa zangu. Nga mwambia zo kurwa niyamba. Ngeni wambia. Kani. Wanduwa hezo majingo.
wala kwa jima wala kwa chweza mahaba utumaka tidami watu kamrugizwa jende ya bure fundarde samade Qur'ani Mwenyezi Mungu bari mwa sura tushwara ni sura huwa izaji habendili wa shwara yatabihumu lghawu amba wa izaji mungu wangu watu wadunga ndongoza upotefu alam tara annahum fi kulli wadin yahimun yani hili mahala woka nti wadwe rewa yahimun wohere wado ni shetwani ili yasifu mwanamshi yasifu mzali wala mwanamshi yasifu mwanamme yasifu uja yado usifu watu baba na usifu watu mama ila do shetwani de waniko Mwenyezi Mungu amba alam tara fi kulli wadin yahimun Mwenyezi Mungu amba wanahum yakuluna mali yafalu na wayuzo wajoka hamba bala hizo tili wajoka ufanya wana uzifanya wana mwoto na mwana mengu hizo majimbo ya usifu mwanamje ya uja Shabala kwa tatamba nungu baga toka ifanya hata nzima bani. Shawala shetwa ni mguwa zubiso le do. Wado hamba ima makalima. Yu. Mitide wambu ea zamba Mwenyezi Mungu. Uanahum ya kuluna mana ya falu. Eka hune lewa kujo nchina jiru. Na wala waheza we majingo. Zila wambao. Tinizu watoka uja wafanya. Yu. Wado na mwana maheze jimbo. Mahabada mina weti jiji uzingarani. Na wado da wangadia. Katina taba nungu zubiso le toka ifanya. Hata hotsolike mwana hezi wa yonu kana rudachi. Na ulandia hezele jimbo. Yuhu. Badi mungundi ya hamba ucha wote dani. Ula hezele jimbo na hema haba ni fijamba bala kosu. Yala makali mazubi suzoni shetwa ni haba bani. Shabala kwa tima nungula tuka ifani. Bala te mwana kwa mungula ziwa kana kwa mwune. Yuhu. Bala hata ye mwana kutoka hanza kushu kana umnika ya sekantiru na ule kushu. Yuhu. Na wawasu ifu uma haba tabani. Hawi. Aizo, yule mani namba wakana. Ilinjo urejeo harumweza Umar bin Khattab. Kwa msa uva returne, jarejeza Umar bin Khattab. Ilinjo utimize masohaba, o wanane, o wabaki. Bofu, wanrotimize. Njo utimize wabaki. Ngabu mriani uzi. Sali suale loka bofu, eva no mahaba shinile. Mahaba, amuru. Simambi uka, nehujibu mahaba, wajontra hamu, na wajontra furaha. Hashanga. Mufunda madawe. Saba mahaba. Ikatu lanzani weleze mahaba. Gojo lila. Gojo teha. Zombi ili gojo tanganya. Imruhani wauno bizarre. Wana mambibi. Mufu njeleo. Saba eto hima nunike frazi mbili nrarubas. Ni weleze mahaba. Tamuchele makali mana mambia. Mbali bwana ndio wewe kwa tujua mahaba kwa fikiro mahaba ni kamra la namrumshe au ya mahaba. Kwa fikiro mahaba ni kauli ya mrufulu yeri umnika ya mahaba. Bari unika fulweri. Kwa fikirio mahaba ni kaango dosi fomo na mshi wa ujisa timejao timemaki kufika ile mahaba. Kwa fikiro mahaba ni kamra ndala na mrini wakati kwa tasungo tujua mmona kwa jioni kumwona. Watu ndani kalanti zangu nazo mahaba. La mota sa juangu mwono wa mtanangu mwono wa masikungu mwono. Mafikiru kanyo de mahaba. Hariti jinti na uha mbada mamichi hatombe. Mafikiru kanyo de mahaba. Baratu ya umangalea. Mafikiru kama mahaba ya umvali ya jado mnyeza ya mvaza. Mafikiru kanyo de mahaba. Fundi. Mabiyonu. Nasemri ya nuzisami imi fundi Jibrilu. Kabofu ya mahaba shimili. Tsobaka ishia. Wanonu wa hezawa na ulungo shema kalimana. Mshetwani uwa zubi siza. Yone kurandi hama. Shika wanzo ujwe mahaba ya kweli. Yoku na yeshia na waheza. Ajina tijinde. Wanzo uwanga niedi nindo ujwe mroba. Je. Na mjibu ni mwambi. Na mnibe 2 minuti. Ili ni mwambieni le kalimana mjibu mahaba shwende. Sabe mruo hakanti hafikira tamabufu. Hafikiri hata andosu kuwa kada shinda na mbiya le suala na mwuzisa. Yo, samba haka anso vahalu na mwambia, ti mwambia, ti renge 3 à 4 minuti, ti ka umreponde mahaba shwele. Hafikiri hata ti mwusa suala kada shinda ni jibu, randosu kuwa taleo, amto linda njibu le suala. Na mnibe 2 à 3 minuti kanga ni radhi, ni mwambia ni reponse na mjibu kwa nuzisa, e mahaba shinwende. Kwa nashe nguwa fikiru mahaba yudi kango udona mrumme nga mlawu, nga mnawu, nga mloveu, mnika jau, mnika buwaso, wahe mrumme, ti wanza, jau, jete maki, hajau, umesa. Fikiru di mahaba.
Namnibe 2 minutes, 3 minutes, quand gagne ravi, mnitine GMO, nakunotiabo, mnibe ni jimule soanelo vite fait, il y a un jimule haomara ben khatabi, nende lenaz la zahema sohaba wa saya. Dans besoin de direct, tu m'en dis le jawab, tu m'en dis al-hubbu. Tu m'en dis mahaba. Yo bahari. Bahari. Wakati yo kanjema. Imaluja, itulia. Kwande huloonfi. Uparsa dhahabu hobarini.